Tuna wasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na asante tena kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo. Na leo tunaendelea na ujumbe huu unaosema jione mwenyewe ndani ya Yesu Kristo au jitazame mwenyewe ndani ya Yesu Kristo. Inamaanisha nini? Ya kwamba macho yako isingelijitazama wewe mwenyewe au masikio yako yasingelisikia yale ambao ulimwengu wala yale ambao shetani anasema kuhusu maisha yako ya kiroho, sababu yale ambao watu na wale yale ambao wewe mwenyewe hata na ile ambao shetani amesema juu ya maisha yako, hiyo si ukweli. Lakini macho yako ujione au ujitazame mwenyewe ndani ya Yesu Kristo. Na leo tena tunaenda kuzungumzia na kukuletea habari njema ya kwamba jione kama mwenye haki ndani ya Yesu Kristo. Kama vile Kristo yeye ni mwenye haki, na wewe pia jitazame au ujione mwenyewe ndani ya Yesu Kristo. Kijitazama mwenyewe, ndugu mpendwa, huwa utaona udhaifu, huwa utaona hukumu ambao uko juu yako, lakini huwa ukijitazama ndani ya Kristo Yesu na kujitazama na kukubali ushuhuda ambao neno la Mungu inatoa kuhusu maisha yako, hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Na ndiyo maana leo tena tunakuletea ujumbe huu ya kwamba jitazame mwenyewe ndani ya Yesu Kristo. Vile alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Kama Kristo ni mwenye haki, na sisi pia ni wenye haki ndani ya Kristo Yesu. Sisi ni wenye haki ndani ya Yesu Kristo. Jitazame au macho yako ijione mwenyewe ndani ya Yesu Kristo. Hii ndiyo ukweli. Kuna ukweli ambao Mungu ameifanya ndani ya Yesu Kristo. Na miongoni mwa ukweli huu ambao Mungu amezirisha na ambao Mungu amefanya ndani ya Yesu Kristo, amekufanya kuwa mwenye haki ndani ya Yesu Kristo. Inamaanisha nini kuwa mwenye haki, wala namna gani Mungu anavyokuhesabia haki ndani ya Yesu Kristo, na namna gani wewe utajitazama na kujiona mwenyewe ndani ya Yesu Kristo? Ni kukubali ushuhuda ambao Mungu amezirisha ya kwamba umehesabiwa haki. Wakati unakubali ushuhuda huu wa Mungu ambaye ametoa kulingana na neno lake ya kwamba wewe ni mwenye haki, hiyo ndiyo nafasi yako ambao ngisi Mungu anavyokutazama ndani ya Yesu Kristo. Sa hapa tuko katika Biblia, na Biblia inasema nini katika kitabu cha Warumi? Warumi 8 yake na mstari wake wa kwanza inasema hakuna na hukumu tena kwa wale walio ndani ya Yesu Kristo. Unapojiangalia wewe mwenyewe, ndugu yangu, unapojitazama wewe mwenyewe ndio unastahili hukumu. Unapojitazama mwenyewe huwa unajiona kuwa ni mwenye dhambi, unajiona kuwa ni mwenye dhambi. Lakini ni tofauti na ngisi Mungu anavyokutazama wewe. Na kama wewe hauone vile ngisi Mungu anavyoona, kwa kweli kuna hatari kubwa ambao iko hapo mbele yako. Lakini leo jitazame ngisi Mungu anavyokutazama, jione ngisi Mungu anavyokuona ndani ya Yesu Kristo. Jitazame Mungu anavyokuangalia kutoka juu mbinguni. Biblia inasema hivi, wakati Mungu aliangalia wakati wa Noa, akamuona hakuna mtu hata alikuwa anafanya haki. Lakini Biblia inasema kwamba Noa akapata kibali mbele ya macho ya Mungu. Na ni hivyo hivyo leo mpendwa, ndani ya Kristo Yesu, Mungu anapotutazama, Mungu anapotuangalia, hatuone tena kama wenye dhambi. Kwa wale wote waliokubali injili ya kweli, wale wote waliokubali injili ya kwamba Yesu Kristo alikufa juu ya dhambi zao zote, ya kwamba Yesu Kristo alizikwa ili kwamba sisi tuwekwe huru, na ya kwamba kisha siku tatu Yesu Kristo alifufuliwa ili kwamba mimi na wewe tupate kuhesabiwa haki. Lakini shida mkubwa na tatizo kubwa ni kwamba watu leo
wanaendelea kuishi maisha yao ni kama Yesu Kristo hajawahi kuja duniani. Watu wanaendelea kuwa wenye dhambi, watu wanaendelea kukosa kupokea ushuhuda huu wa Mungu na kukubali kazi ambayo Mungu aliifanya na kazi ambayo Mungu aliimaliza na kuihakikisha ndani ya Yesu Kristo. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Wakorinto sura ya 2 mstari wa 5, na Biblia inasema nini? Kuna ushuhuda ambao Biblia inasema hapo. Tena ukisoma Biblia katika Wakorinto huo wa 2 ya 5 yake 19 na mstari wa 21, hapo hapo Biblia inasema tena, inashuhudia kwamba kwa njia ya mtu mmoja dhambi ilikuja na ikaingia ulimwenguni. Lakini tena inashuka na kusema kwamba kwa tendo moja la haki Mungu amewahesabia watu wote haki ya Mungu. Sijue wewe ni namna gani unavyojitazama ndani ya Kristo Yesu. Sijue namna gani wewe unavyojiona ndani ya Yesu Kristo. Sijue dhamiri zako zinakushuhudia nini ndani ya Yesu Kristo. Sijue, lakini leo Mungu anataka wewe unayetufuata, wewe unayetazama video hii, ya kwamba jitazame na jiona mwenyewe mtakatifu mwenye haki ndani ya Yesu Kristo. Si kwamba wewe umefanya matendo ya haki, hapana. Si kwamba wewe uko na haki yako, hapana. Lakini ni haki ya Mungu ambayo inapatikana ndani ya Kristo Yesu. Na mara moja tunapokubali ushuhuda huu, Mungu kwa imani, Mungu anatuhesabia na anatupatia haki ya Kristo Yesu. Napojitazama mimi mwenyewe, mpendo wa mtazamaji, najiona kwamba mimi pamoja na Mungu hakuna hata kitu kinachonitenga na Mungu. Hakuna kitu ambao kinasimama katikati yangu mimi na Mungu, sababu mimi ni mwenye haki wa Mungu. Mimi ni mtakatifu ndisi Mungu alivyo mtakatifu. Alivyo mtakatifu. Ninapojitazama sijione tena sawasawa na matendo ya sheria. Matendo ya sheria ilikuwa inakuja ili kwamba mtu afanye jambo fulani, ili kwamba apokee hii haki ya Mungu kulingana na matendo ya sheria. Na kwa video yetu iliyopita nilikwambia hakuna mtu anayeweza kupokea haki ya Mungu kwa matendo ya sheria. Lakini hii haki ya Mungu tumeipata bure kwa neema katika kazi ya ukombozi iliyo ndani ya Yesu Kristo. Biblia inashuhudia katika kitabu cha Waroma sura yake ya 3 na mstari wa 22 na 4 ya kwamba tumehesabiwa haki bure. Tumehesabiwa haki bure kwa njia ya neema ya ukombozi iliyo ndani ya Yesu Kristo. Nenda, unaweza kujiona kwamba wewe haustahili kusimama mbele ya kiti cha Mungu. Nenda, unaweza kujiona kwamba dhamiri zako zinakuhukumu ya kwamba wewe ni mwenye dhambi na unastahili kuenda jehanamu. Lakini habari njema ni kwako, ndugu mpendwa. Biblia inasema kwa tendo moja la haki. Biblia inasema kwamba kwa njia ya mtu mmoja dhambi iliingia ulimwengu. Kwa njia ya mtu mmoja. Huyo mtu mmoja ndiyo nani? Ndiyo Adam. Lakini sisi hatujione tena ndani ya Adam. Biblia inasema kwamba tumekuwa viumbe vipya. Tumefanyikwa kuwa viumbe vipya. Mungu ametuumba upya tena ndani ya Yesu Kristo. Ninapojitazama, na wewe pia leo unapojitazama, ndugu mpendwa, enda kinyume ya mawazo yako. Enda kinyume ya dini yako inayokufundisha kwamba ingawaje hata kama Yesu Kristo amekufa kwa msalaba, bado ungali mwenye dhambi. Bado ungali mwenye dhambi. Hata kama Yesu Kristo amemwaga damu yake, lakini bado kuna kitu ambacho unahitajika na wewe kufanya ili kwamba uongeze kwa kazi ambayo Mungu alifanya ndani ya Yesu Kristo. Na hiyo inafanya kwamba ujitazame mwenyewe kwa nguvu na uwezo yako ambao unaweza kuyafanya. Lakini hiyo siyo mapenzi ya Mungu, na hiyo siyo mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kwamba wewe ujione ndani ya Yesu Kristo. Jitazame ndani ya Yesu Kristo. Jione kama vile Yesu Kristo alivyo. Yesu Kristo kama ni mtakatifu, na wewe pia umepokea utakatifu wote ndani ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo kama vile ni mwenye haki na uwe pia haki yote ya Mungu imezihirishwa ni ndani ya Yesu Kristo. Zambi zetu zote Mungu amezihukumu ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Yeye ambaye alikuwa hajui zambi. Biblia inasema kwamba alifanyikwa kuwa zambi ili kwamba mimi na wewe tupate kufanyikwa kuwa haki ya Mungu ndani ya Kristo Yesu. Hakuna jambo hapo tulilolifanya. Lakini Biblia inasema kwamba mimi na wewe tumefanyikwa kuwa haki ndani ya nani? Ndani ya Kristo Yesu. Unapojitazama ndugu mpendwa, ndiyo usijitazame kwa udhaifu wa mwili wako. Usijitazame ngisi dunia inavyotazama. Usijitazame ngisi shetani anavyokuambia upo. Lakini ujumbe leo ni kwako ya kwamba jitazame ndani ya Kristo Yesu. Jitazame ndani ya Kristo Yesu. Ujione mwenyewe ndani ya Kristo Yesu. Alafu ukijiona mwenyewe ndani ya Yesu Kristo, hapo utapokea vitu vyote, zawadi zote na uzima wote ambao Mungu tayari ameshaweka ndani ya Yesu Kristo. Ni ndani ya Yesu Kristo tu ndugu mpendwa, ndivyo nilivyokuambia, ndimo mna uzima, mna wokovu, mna haki, mna utakatifu. Haki moja tu ambao Mungu anaweza kupendezwa nayo ni haki ambao inapatikana ndani ya Yesu Kristo. Utakatifu moja tu ambao Mungu anaweza kukubali ni utakatifu ambao unaenea ndani ya Yesu Kristo. Ndani ya Yesu Kristo. Na uzima wote unapatikana ni ndani ya Yesu Kristo. Kila kitu katika utele wote unaenea ndani ya Yesu Kristo. Sisi kwa ajili ya udhaifu wa mwili wetu hatujakamilika bado. Lakini pia tunasubiri ukamilifu wetu. Hata hiyo ukamilifu wetu hatuusubiri kwa sisi wenyewe, lakini tunausubiri ndani ya Yesu Kristo. Sijue wewe utakatifu wako, haki yako, sijue uzima wako unautoa wapi? Sijue unautoa wapi? Sijue ni katika kisima gani ambao wewe unatoa maji? Sijue labda wewe ungali bado unatafuta maji katika kisima cha Yakobo, lakini sisi tumekutanana na yule anayepana maji ya uzima. Na huwa ukikunywa maji yale hautapata kiu tena. Na hiyo maji ni Kristo Yesu. Tunajiona wenyewe ndani ya Yesu Kristo. Leo ujumbe huu ni kwamba jione mwenye haki ndani ya Yesu Kristo. Haki inamaanisha nini ndugu mpendwa? Haki Mungu anakuhesabia wala Mungu anakutazama kama vile mtu ambaye hajawahi kufanya dhambi hata siku moja. Yesu Kristo alipeleka dhambi zetu katika mwili wake na akaenda nazo dhambi zetu zote kwenye msalaba hapo Golgotha. Na Mungu, hukumu ya dhambi yako, hukumu ya dhambi yangu ambao mimi na wewe tungepaswa kupata, Mungu aliadhibu Yesu Kristo hapo kwa msalaba ili kwamba wewe na mimi tupate kuwa haki ndani ya Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alipofufuka, Biblia inasema kwamba alifufuliwa ili kwamba mimi na wewe tupate kuhesabiwa haki. Alizichukua dhambi zetu, akaenda nazo hapo kwa msalaba, na hukumu ya dhambi Mungu akaimaliza. Mungu akahukumu hapo kwa msalaba dhambi zako na dhambi zangu hapo kwa msalaba katika Yesu Kristo. Na Yesu ambaye amefufuliwa, sababu sisi hatumjue Yesu Kristo katika mwili wala katika hali ya mwili jinsi Paulo anasema, lakini sisi tumemjua Yesu Kristo ni katika roho. Yesu Kristo alipofufuliwa, alifufuliwa na utakatifu wote wa Mungu, alifufuliwa na haki yote ya Mungu. Na kila mtu ambaye aliamini katika kazi ya Kristo Yesu aliyoifanya, Mungu alimkamata akamweka ndani ya Yesu Kristo. Hallelujah. Habari njema gani kama hiyo ambayo tunaweza kupokea ndugu mpendwa? Habari njema gani kama hiyo? Sisi ambao tulikuwa wenye dhambi, Mungu akatuweka ndani ya Kristo Yesu ambaye ndani yake mna uzima, tena uzima tele. Ndani ya Kristo Yesu ambao muna haki, tena haki yote ambao Mungu alikuwa anatafuta.
haki yote ambao sheria ilishindwa kukupatia, haki yote ambao watu walitafuta kwa matendo ya sheria. Watu wote walitafuta haki hii, lakini Mungu leo ameizirisha na kutupatia hayo ndani ya Yesu Kristo. Sasa unapojitazama mwenyewe, jione ndani ya Yesu Kristo. Ujitazame mwenyewe ndani ya Yesu Kristo. Jitazame mwenyewe ndugu mpendwa ndani ya Yesu Kristo. Unapojiangalia ujione vile vile Yesu ipo na ni vile vile na wewe huko. Hiyo hiyo ngisi vile Yesu anakaa kwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, na wewe pia umepewa mamlaka hiyo, na wewe pia Mungu amekupatia kibali hicho, Mungu amekupatia neema hiyo, sababu na wewe pia unaweza kusimama mbele yake sababu uko ndani ya Yesu Kristo na umejitazama ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Tupo ndani ya Yesu Kristo. Biblia inashuhudia, ukisoma katika kitabu cha Waroma 5 mstari wa 18 na mstari wa 19 yake. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Warumi sura yake ya 9 na mstari wake wa kwanza. 8 sura yake ya kwanza. Hakuna na hukumu tena kwa wale wote walio ndani ya Yesu Kristo. Hakuna hukumu tena kwa wale walio ndani ya Yesu Kristo. Kwa sababu sheria ya roho ya uzima hule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya mauti. Inamaanisha nini? Nje ya Yesu Kristo kuna hukumu. Ukijitazama nje ya Yesu Kristo unastahili hukumu. Na hukumu ni sababu gani? Hukumu ni sababu ya dhambi. Hukumu ni kwa ajili ya dhambi. Lakini Biblia inasema hakuna hukumu tena kwa wale ambao wako ndani ya Yesu Kristo. Sasa je, ndugu mpendwa, uko ndani ya Kristo Yesu au uko nje ya Yesu Kristo? Mimi sitaki kujua kama je uko katika kanisa wala uko nje ya kanisa, uko katika dini fulani au uko nje ya dini fulani. Lakini ulizo ni kwamba uko ndani ya Yesu Kristo. Na namna gani uliingia ndani ya Yesu Kristo? Ulipata kuingiaje ndani ya Yesu Kristo ili kwamba pasikue na hukumu wala ghadhabu ya milele juu yako? Sababu Biblia inasema hapana hukumu tena, hakuna hukumu kwa wale wote walio ndani ya Yesu Kristo. Kinyume ya hiyo inamaanisha pana hukumu kwa wale wote wasiokuwa ndani ya Yesu Kristo. Sababu gani? Hao watu ambao wako nje ya Yesu Kristo wapate kuhukumiwa sababu dhambi zao hazikuchukuliwa na Yesu Kristo. Lakini acha nikwambie kwamba dhambi zote za ulimwengu wote mzima Yesu Kristo alizichukua. Dhambi za ulimwengu wote, kwa mtu wote wa kwanza hadi kwa mtu wa mwisho, Yesu Kristo alichukua dhambi zote. Na mambo ya dhambi mara moja tu Yesu Kristo aliimaliza kwa msalaba. Wewe unapoamini katika kazi hii ambayo Yesu Kristo alifanya, mara moja unaingia katika Yesu Kristo. Hii ndio Yesu anasema, mimi ndiye njia na kweli na uzima. Namna gani ulipata kuingia ndani ya Yesu Kristo? Ni kwa njia ya imani katika kazi ya ukombozi, katika kazi ya uzima, katika kazi ya ukombozi iliyo ndani ya Yesu Kristo. Namna gani ulipata kuingia ndani ya Yesu Kristo? Biblia inasema hakuna na hukumu tena, hakuna hukumu, hakuna kuhukumiwa tena. Sababu gani hukumu? Hukumu ipo pale sababu ya dhambi. Lakini wale wote ambao wako ndani ya Yesu Kristo, kitu kia kwanza ambao Mungu alifanya, Mungu alihesabia haki, Mungu alisamehe dhambi zao zote. Wanapokuwa ndani ya Yesu Kristo wanahesabiwa haki kwa bure katika imani ndani ya Yesu Kristo. Na Mungu anapokutazama, Mungu anapokutazama kutoka mbinguni, Mungu anakuona takatifu mwenye haki kama vile Kristo alivyo. Sasa jue macho yako inatazama namna gani. Je, unatazama ngisi Mungu anavyotazama? Je, wewe umejiona mwenye dhambi? Je, hukumu hii ngali bado juu yako? Sijue wewe mambo namna gani unavyojitazama. Lakini Mungu yeye anapotutazama hakuone kibinafsi, lakini Mungu anakuona ni ndani ya Yesu Kristo.
ni ndani ya Yesu Kristo. Ndani ya Yesu Kristo ndipo Mungu anapokutazama. Lakini je, ulizo uko ndani ya Yesu Kristo au uko nje ya Yesu Kristo? Wale wote walio nje ya Yesu Kristo ni watu ambao wanataka kwa nguvu zao wenyewe. Ni watu ambao wanataka kwa njia zao wenyewe. Ni watu ambao wanataka kuja mbele ya Mungu na haki yao wenyewe. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Isaya ya kwamba haki yote ya mwanadamu ni kama vazi iliyochafuka. Lakini sisi tulio ndani ya Yesu Kristo tulipokea haki ya Yesu Kristo. Sina haki yangu ya kibinafsi ambayo mimi naweza kuleta mbele ya Mungu ili kwamba nipate wokovu, ili kwamba nisihukumiwe na Mungu. Lakini mimi ninapojitazama, ninapokuja mbele ya Mungu, ninasimama ni ndani ya Yesu Kristo. Nasimama tu mbele ya Mungu ni kupitia Yesu Kristo, ambaye ni mwanzilishi, ambaye ni mpatanishi, ambaye ni mpatanishi katikati yetu na Mungu. Kuna mpatanishi mmoja, ngisi Biblia inavyosema, kuna mpatanishi mmoja. Huu mpatanishi sio mchungaji wako, hapana. Huu mpatanishi si matendo yako. Hautakuja kwa matendo yako ili kwamba usimame mbele ya Mungu na Mungu apate kuyakubali, ili kwamba usimame mbele yake na kuhesabiwa haki na uokolewe na ukombolewe, hapana. Lakini sisi tunajitazama na tunasimama ni kupitia Yesu Kristo. Yeye ndiye mpatanishi wetu. Haleluya. Huu ndiye mpatanishi wetu kwa pamoja yetu sisi na Mungu Baba. Biblia inasema tunampatanishi mmoja, wala yule ambaye iko katikati yetu na Mungu kwa agano jipya hii ni Yesu Kristo. Na naweza kuja na ujasiri sasa mbele ya Mungu Baba, naweza kuja na ujasiri na usujaa wote. Sababu gani? Sababu mimi nipo ndani ya Yesu Kristo. Tunajitazama ndani ya Yesu Kristo. Sitazame udhaifu wangu, hapana, lakini natazama Yesu Kristo ambaye mimi niko ndani yake. Na nilikuambia kwamba kwa video iliyopita na kwa mafundisho iliyopita ya kwamba unapomkubali Kristo Yesu, Yesu Kristo anakuja kuishi ndani mwako. Anakuja kuishi ndani mwako na wewe pia unaanza kuishi ndani ya Yesu Kristo. Unaanza kuishi ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ambaye ni mwenye haki, Yesu Kristo ambaye ni mtakatifu. Utakatifu wote wa Yesu Kristo. Haki yote ya Yesu Kristo. Na wewe ambaye ulikuwa mwenye dhambi, wewe ambaye ulikuwa adui wa Mungu, wewe ambaye ulikuwa hauna ushirika pamoja na Mungu, kila kitu ambao kilikuwa kwa Yesu Kristo, Yesu Kristo alikupatia nacho, akakupatia utakatifu wa Mungu, akakupatia amani ya Mungu, akakupatia mapumziko ya Mungu, akakupatia pia na haki ya Mungu, ambao ni somo letu ya kwamba jitazame kama mwenye haki, usijione tena kama mwenye dhambi. Sababu hata na Yesu Kristo atakapokuja tena, ndugu mpendwa, katika ujio wake ambapo sisi kanisa tunaoisubiria, hatakuja tena kuokoa wenye dhambi, hatakuja tena kuokoa wenye dhambi, lakini atakuja kuchukua wenye haki. Lakini sijue namna gani, sijue mafundisho gani uliyoipokea, sijue ni imani gani unayoikiri, sijue ni imani gani ambayo uliyoyapokea. Yesu Kristo atakapokuja, hatakuja tena juu ya msamaha wa dhambi. Yesu Kristo hatakuja tena ili kwamba akuoshe dhambi. Yesu Kristo hatakuja tena ili kwamba akupatanishe pamoja na Mungu. Lakini leo anza kujiona ngisi tayari umepokea utakatifu wote wa Mungu. Umepokea, sababu mwenye dhambi hawezi kushimama mbele ya Mungu ambaye ni mwenye haki. Hawezi. Mwenye dhambi hawezi kuwa na ushirika. Hakuna ushirika kati ya dhambi na haki. Kama vile hakuna ushirika kati ya giza na nuru. Hakuna ushirika. Sijue namna gani unasimama mbele ya macho ya Mungu. Sijue unakuja mbele ya macho ya Mungu namna gani. Sijue macho yako unajitazama namna gani. Sijui. Lakini leo napenda tena nikuambie, ndugu mpendwa, ya kwamba anza kujiona ndani ya Yesu Kristo. Jitazame kama wewe ni mwenye haki. Jitazame kwamba wewe, Biblia inasema kwamba atakapokuja atatukuta kwamba tumekamilika, hakutakuwa na lawama ndani mwetu, sababu ndani ya Yesu
Kristo hakuna lawama. Ndani ya Yesu Kristo kuna kila kitu ambacho Mungu amependezwa nacho. Kila kitu ambacho Mungu amependezwa nacho kipo ndani ya Yesu Kristo. Mwanadamu mmoja aliyekuja hapa duniani na kuyatimiza na kuyafanya mapenzi yote ya Mungu. Aliyekubaliwa sadaka moja iliyokubaliwa kwa ajili ya ondoleo ya dhambi ni sadaka ya Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba aliingia pahali patakatifu ya patakatifu, hapana na sadaka wala hapana na damu ya kondoo au ya ngombe, lakini aliingia mahali patakatifu ya patakatifu na damu yake mwenyewe. Aliingia mbele ya Mungu na damu yake mwenyewe, na kwa njia ya damu hiyo akafanya nini? Akatukomboa, akatupatia haki na utakatifu, akatusamehe dhambi zetu zote. Na Mungu sasa anapotutazama sisi ambapo tuliamini ndani ya Kristo Yesu, Mungu anapokutazama ndugu mpendwa, sababu uliamini katika sadaka hii moja tu ambao Mungu alipendezwa. Biblia inasema kwamba hakupendezwa na sadaka zilizotolewa kwa njia ya sheria kwa ajili ya ondoleo ya dhambi. Mungu hakupendezwa na kumwangika kwa damu ya kondoo, kumwangika kwa damu ya gombe, sababu haikukua inampatia mtu ondoleo ya dhambi ya milele, sababu ndani ya damu hiyo hamkukua uzima ya milele. Lakini Yesu Kristo, Biblia inasema aliingia mahali patakatifu, aliingia mara moja tu na damu yake. Hakuenda na damu ya kondoo, hakuingia na damu ya ngombe, lakini aliingia hapo, na Biblia inasema ili kwamba akatupatia ukombozi milele. Mungu anapotuona anakuona kwamba uko mtu uliyetakaswa milele, uko mtu uliyekombolewa. Na kitabu cha Petro kinasema hatukukombolewa na vitu vinavyoharibika, lakini tulikombolewa, tulinunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Ndugu mpendo, kuna gharama ambayo ilifanyika, gharama samani ambayo ilifanyika ili kwamba mimi na wewe leo tuwe ndani ya Yesu Kristo. Na unapoingia ndani ya Yesu Kristo, unapokuwa ndani ya Yesu Kristo, hakuna na ghadhabu, hakuna na hukumu, sababu dhambi zako miaka 2000 na kumbi iliyopita Mungu aliziadhibu tayari ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alichukua ghadhabu yako ya dhambi, ghadhabu ya dhambi ambayo ilikuwa inakusubiri, ghadhabu ya dhambi, sababu ya dhambi ambayo ilikuwa juu yako, sababu ya dhambi Yesu Kristo tayari ameibeba. Ameibeba tayari. Na hapo Yesu Mungu anapokutazama sasa, kwa kila yule aliyempokea, kwa kila yule aliyekubali kazi ambayo Mungu alifanya na kuimaliza, Mungu akamweka ndani ya Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba ametutoa katika ufalme wa giza na kutuweka katika ufalme wa mwana wake, wa upendo wake. Sasa sijue, je, wewe uko wapi ndugu mpendo? Sitaki kukuuliza kwamba utakuwa wapi siku za mwisho, lakini leo nataka kuuliza kwamba uko wapi sahii? Sahii uko wapi? Sababu yale ambayo unaamini sahii, yale ambayo uliyoamini, yale ambayo unaamini, sasa nilikwambia kwamba Yesu Kristo hatakuja tena kwa ajili ya msamaha ya dhambi. Yesu Kristo hatakuja tena ili kwamba apate kukukomboa. Lakini sijui kwamba wewe namna gani umepokea ujumbe, sijui namna gani na unaojitazama namna gani. Je, uko ndani ya Yesu? Macho yako mara mingi unapojitazama, nenda unafikiri kwamba mimi niko katika kanisa fulani, mimi niko katika dini fulani, mimi niko. Lakini Mungu yeye anapokutazama anakuona ndani ya Yesu Kristo. Na wewe pia acha ujione leo ngisi Mungu anavyokuona. Jitazame leo ngisi Mungu pia anavyokutazama. Leo jitazame ngisi Mungu anavyotazama. Biblia inasema njia ya Mungu si njia yetu, mawazo yake sio mawazo yetu pia. Lakini acha kwamba Mungu akusaidie na wewe pia akufungue macho, uanze kujiona ngisi Mungu anavyokutazama. Najua huwa shetani atapenda kwamba macho yako ijitazame wewe mwenyewe, na mara mingi unapojitazama wewe mwenyewe kuna kitu ambacho kinakuja hapo, hukumu.
unajihukumu wewe mwenyewe ya kwamba hustahili, ya kwamba wewe haufai, ya kwamba wewe mtumwa. Mungu anakuona mwana, wewe unajiona mtumwa. Mungu amekuona mwenye haki, wewe unajiona mwenye dhambi. Katikati yako wewe na Mungu, nani anasema kweli? Lakini Biblia inasema acha kwamba Mungu aonekane kuwa msema kweli na watu wote mbele ya Mungu waonekane kuwa waongo. Kumbe ndugu mpendwa, akili yako inakudanganya. Ndugu mpendwa, dini yako pia acha isikudanganye ya kwamba wewe bado ungali mwenye dhambi. Sasa kama wewe ungali mwenye dhambi, kazi gani ambayo Yesu Kristo alikuja fanya? Alikuja fanya kazi gani ili kwamba aache watu tena kuwa wenye dhambi? Lakini acha nikuambie, habari njema ni kwako ya kwamba mambo ya dhambi katikati ya Mungu na mwanadamu mara moja tu Yesu Kristo amemaliza. Amemaliza mara moja tu. Amemaliza mara moja. Ili kwamba wewe usiwe mtumwa wa dhambi tena. Ili kwamba wewe usiwe mtumwa wa shetani tena. Ili kwamba wewe usiwe mtumwa wa wako wewe kibinafsi. Biblia inasema mtaujua kweli na kweli hii itawaweka huru. Mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Tajua kweli. Na kweli gani hii? Ukweli ya Mungu ni kwamba wewe uko ndani ya Yesu Kristo. Ukweli ya Mungu ni kwamba wewe dhambi zako zote zimesamehewa. Dhambi zako zote Mungu ameziweka kwa mwili wa Yesu Kristo, akazihukumu na adhabu ya dhambi ambao wewe ungepaswa kupata mara moja tu Yesu aliipata ili kwamba wewe upate kufanyikwa kuwa haki ya Mungu. Ili kwamba wewe uwe mwenye haki. Sasa leo Mungu anapokutazama anakuona wewe ni mwenye haki wa Mungu. Ni mwenye haki wa Mungu. Ndugu mpendwa, ujumbe huu ni kwako leo. Jitazame kwamba wewe hauko tena mwenye dhambi ndani ya Yesu Kristo. Sababu Yesu Kristo ndani yake hamna dhambi tena. Alizipeleka dhambi kwa msalaba, akahukumiwa juu ya dhambi zako ili kwamba wewe uwe haki ya Mungu. Ili kwamba wewe ufanyikwe kuwa mwenye haki wa Mungu. Mambo ambayo sheria imeshindwa. Watu kwa njia yao wenyewe, kwa matendo yao wenyewe, wameshindwa kufanyikwa kuwa haki ya Mungu. Wameshindwa kupokea haki na utakatifu wa Mungu. Lakini Mungu yeye ameifanya iwezekane ndani ya Yesu Kristo. Na wewe pia unapojitazama, jitazame wewe mwenyewe ndani ya Yesu Kristo. Ujione kwamba wewe ni Yesu, kwa sababu haki ya Yesu, utakatifu wa Yesu mumebadilishiana. Wewe ukampatia dhambi zako, akapeleka dhambi zako, na yeye akakupatia nini? Akakupatia utakatifu wake, akakupatia haki yake. Ukakuja na uchafu wako, ukakuja na mizigo yako, akakupatia mapumziko yake. Na hiyo ndio habari njema. Na atakapokuja, atakuja kwa ajili ya wenye haki wake. Wenye haki wa Mungu. Je, ndugu mpendwa, mambo yote inabadilika wakati unaijua kweli. Wakati unaanza kujua kweli, mambo yote inabadilika kwako. Wakati unaanza kujiona ngisi Mungu anakuona. Leo Mungu hakuhesabie dhambi zako tena. Anakuona ni ndani ya Yesu Kristo. Mungu anakutazama, anakutazama ni ndani ya Yesu Kristo. Na wewe leo anza kujiona. Na hii ndiyo njia, hii ndiyo ni silaha kubwa ya kushinda dunia. Hii ndiyo silaha kubwa, hii ndiyo njia kubwa ya kushinda shetani. Hii ndiyo silaha kubwa ya kujishinda hata wewe mwenyewe. Sababu gani? Unaanza kujiona, ushindi wa Yesu umekuwa wako. Unaanza kujiona ndani ya Yesu Kristo. Utakatifu wa Yesu, haki ya Yesu Kristo, Mungu anakupeshea kwa imani ndani ya Yesu Kristo. Hii ni ujumbe kwako. Leo macho yako usijione mwenyewe. Usijione. Tena nimekuambia kwamba usiwe kama watoto wa Israeli wakati Mungu amemwambia Musa inua nyoka ya shaba. Kila atakayeitazama atapona. Na yule asiyeitazama kwa kweli atakufa.
Lakini acha ni kuambie ndugu mpendwa, si hiyo nyoka ambayo ilikuwa inaponya watu, lakini imani katika neno ambayo Mungu amemwambia Musa. Na kila mtu ambaye alikuwa na imani alipotazama nyoka hiyo alipona. Na wewe pia unapojitazama leo, jitazame ndani ya Yesu Kristo. Humo ndimo muna baraka zako. Humo ndimo muna ushindi wako. Humo ndimo muna uzima wako wa milele. Ndani ya Yesu Kristo muna mapumziko yako, ndugu mpendwa. Humo ndimo muna kila kitu unachokitafuta, kila kitu unachokitaka kwa ajili ya utakatifu. Biblia inasema kwa ajili hata ya utakatifu wetu Mungu ameshaiandaa na ameiandaa ndani ya Yesu Kristo. Kwa ajili ya haki yetu mara moja tu Mungu ametupatia ni ndani ya Yesu Kristo. Ndani ya Yesu Kristo. Sasa leo, ndugu mpendwa, neno hili ni kwako. Jitazame, jione mwenyewe mwenye haki. Jinsi Kristo alivyo, wewe pia ni mwenye haki ndani ya Yesu Kristo. Babu leo Kristo amekaa kwa mkono wa kuume wa Mungu Baba na haki. Mkono wa kuume wa haki wa Mungu Baba, na wewe pia, kama Yesu Kristo ipo ndani yako, na wewe pia upo ndani ya Yesu Kristo. Hii ndiyo njia ya ushindi yako. Usikubali yale ambao dunia hii inasema. Usikubali yale ambao shetani anasema. Usiyakubali. Lakini ukweli ni huu. Na nimekuambia mambo yote leo inabadilika wakati unajua kweli. Na kweli ndiyo huu ya kwamba wewe una haki na wewe ni mwenye haki ndani ya Yesu Kristo. Mambo ambao ilikuwa haiwezekani, muujiza mkubwa. Huu ni muujiza ambao Mungu amefanya. Hii ni muujiza ambao hatuwezi kujua kuyafasiria namna gani. Hatuwezi jua tuseme namna gani. Andiko letu la msingi, acha nikukumbushe tena. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 8 yake. Hakuna na hukumu tena kwa wale walio ndani ya Yesu Kristo. Lakini unapojiangalia mwenyewe, unajihukumu mwenyewe. Zamiri zako zinakuhukumu, lakini hata yale ambao zamiri zako zinasema, hiyo sio kweli ambao Mungu anasema. Hata ile ambao akili yako inasema, sio ile ambao Mungu pia naye anasema juu ya maisha yako. Mungu alichokifanya ulipoamini Yesu Kristo, ulipoamini injili ya kweli, injili ya uzima ya milele, injili ya msamaha milele ya dhambi, ulipoiamini, Mungu alikukamata akakuweka ndani ya Yesu Kristo. Na Mungu wetu wabadilikake, ameifanya na ameifanya milele. Ya kwamba maisha yetu imefichwa ndani ya Yesu Kristo. Shetani hawezi kukugusa tena. Mapepo haiwezi kukugusa tena. Wewe hauko tena mtu wa hii dunia tena. Hatuko watu wa dunia hii tena. Sababu sisi uzima, maisha yetu, tegemeo letu, tumaini letu, lipo ndani ya Yesu Kristo. Na ninapojiona mwenyewe, najiona ndani ya Yesu Kristo. Sijitazame ngisi unavyonitazama. Sijitazame ngisi shetani anavyo. Ushuhuda ya shetani, ushuhuda ya dunia hii si ya kweli. Lakini ushuhuda moja tu ni ushuhuda ile ambao neno la Mungu linasema kunihusu. Na neno la Mungu linavyosema kukuhusu wewe, ya kwamba wewe ni mwenye haki ndani ya Yesu Kristo. Mambo yote inabadilika wakati unalijua kweli. Na kweli ndiyo hii, wewe mwenye haki ndani ya Yesu Kristo. Hakuna hukumu tena. Hakuna ghadhabu ya dhambi tena. Sababu ghadhabu yako, kuna mtu mwingine ambaye aliichukua. Kuna mtu ambaye alikamata ghadhabu yako, hukumu yako. Hukumu yako. Hukumu kwa ajili ya dhambi. Kuna mtu ambaye ameichukua, ameikamata. Ili kwamba wewe uwe haki na uhesabiwe haki mbele ya Mungu. Mungu akubariki, Mungu akufungue macho, upate kujitazama mwenyewe. Hapana kwa macho hii ya mwili, lakini acha Mungu akufungue macho ya roho. Paulo anaomba kwamba Mungu awafungue macho ya roho, ili kwamba mpate kutazama, mpate kuona. Inamaanisha kuna mambo ambao Mungu amefanya ndani ya Yesu Kristo, ambao hii mambo ya macho ya nyama haiwezi kuyaona. Haiwezi. Mambo ambayo macho hii haijawahi kuyaona. Mambo ambayo hii masikio haijawahi kusikia. Hiyo ni nini? Ni wewe kufanyikwa kuwa kiumbe kipya. Inamaanisha nini kufanywa kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo? Inamaanisha nini kwa ujumbe ambao inakuja tutakufasiria zaidi? Inamaanisha nini kufanywa kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo? Asante, Mungu akubariki.
akufungue macho ya roho upate kujiona na kujitazama mwenyewe ndani ya Yesu Kristo. Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah.